twa Karumora, Windows Keep Viru branch. Nili choose Quark hapa kwa nilikuwa student wa computer. After kufanya computer nikakuja nikafanya driving, wakaniandika secretary. So when nilikaa huko pia classes zao ni poa, ni safi. And then tutawa kupoa. Zini tulikuwa tunasocialize hadi vitu za home. Nilikuwa na hapo kumwambia kaa niko na shida. Unaona kaa teacher wa comp na driving. Ako the same age, si mzee sana, na si young sana, ako skilled. Inaweza lipa na installment. Unaanzanga kidogo kidogo. Hata ukipata barua bila unaleta. Pia kuna namba yetu, tunakuanga tumeandika hapa nyuma. So in case hata upate so, unawezeka tu kwa hiyo namba ya shule. Naweza lipa tu na installments kidogo kidogo. And then ukishamaliza kusoma, tunakupea certificate. Kama hujamaliza kusoma huko poa, hatukupeangi cert. Lazima usome, ndio tukupe cert. Unatukanga hapa kama unajua. Then ukimaliza hapa, tuko na attachment. Tuko na attachment na pia job utapata. I'm very sure utapata kusomea KIBS, utapata. In terms of prices, iko poa. Yes. Intake iko ongoing. Inaweza come anytime kusoma. Classes yetu tunafunga 7:30 asubuhi. Tunafunga 6:30.